Tuko hapa kufanya marekebisho. Hii barabara tulichenga, lakini wale walichenga hawakuweka drainage. Sasa yule mwenye anaenda kutengeneza hapa, ataweka drainage, maji haitasimama hapa tena. Sawa sawa? Tumekubaliana hivyo, contractor akifanya kazi hapa, atafanya kazi mzuri, hii barabara isiharibike. Na naomba wale mnafanya biashara katikati kando kando ya barabara, tafadhali, nyinyi pia mkuwe mnachunga hii barabara. Kama unafanya, unamwaka maji, mwaka kwa mtaro, usimwake kwa barabara. Nasikiza? Kwa sababu kimwaga kwa barabara inaosha lami inaenda. Tunakubaliana? Na tumeambia contractor vijana, mupewe kasi, na mukipewa kasi, usikae tu hapo nasema mimi ni kijana ya mheshimiwa. Lazima ufanye kasi, ndio? Kasi vijana wa hapa ndio watafanya. Contractor atawashika mkono, na nyakiwapatia kasi tafadhali, musifanye makosa, ndio? Sawa? Tumekubaliana? Chambo la pili. Mumeona vile mambo inaenda katika nchi yetu, si ndio? Si tuliwaambia mpike kura vizuri? Na ile mambo ilikuaje? Eh? Kuna wengine walikuwa wanatuambia hapa atuweji ombee tu kura hapa juzi hizi tunajua. Lakini hapo juu mliharibu kidogo, si ndio? Simekubali? Simekubali? Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kumake sure the government must deliver to the people of Kenya. Ile mambo walikuwa na promise, lazima wa deliver. Lakini kuna vitu singine sisi hatutaki. Watu wangapi hapa wanataka serikali wachengee nyumba? Alafu, kama serikali wanataka wachenge nyumba, watapatia watu mortgage, watu wanunue nyumba. Lakini kusema sisi tulipe pesa ndio wachenge nyumba, hiyo hatutaki. Si ndio? Ama mnataka hivyo? Sisi wapunguze ushuru especially on isile bidhaa za kujenga. Kama simiti na hizo chuma na kila kitu. Wakipunguza uchumi wa nini ushuru hapo? You can buy a simiti na shilingi 200 ama 300. Nani atashindwa kuchenga? Si tutachenga? Sawa sawa? Kwa hivyo mambo ya kujengea watu nyumba sisi hatutaki. Wale malandlord mko hapa, tukichengea nyumba mtakodisha nani nyumba? Na sisi tunataka kusema hivyo, kama wanataka tuchenge nyumba, watupatie cheap loans. Twende tuchenge nyumba na tutalipa hizo loans. Si ndio? Na hiyo ndio tunaenda kusema bunge. Tukifika bungeni ile mambo wanaleta ya ushuru ingine sisi hatujui, hiyo tutaweka kando. Hata wakikuja na namba sisi tutaambia NMP mwenye atapika kura apitisha hiyo ushuru, he is the enemy of the people of Kenya. Sawa sawa? Na baba amesema ikiendelea bunge ikipitisha atamobilize wananchi waangushe hizo vitu. Mtakubaliana? Kwa hivyo lazima tukue tayari. We must fight for our rights. Because ile power sisi tunatumia, you have donated to us. It is donated power, siyo yetu. Kwa hivyo mimi nikienda huko nikizungumza mambo yenye wewe hautaki, inamaanisha I'm misrepresenting you. Si sawa sawa? Kwa hivyo sisi tunafanya tu kazi, na nyinyi mlitupatia kazi tuwafanyie, na sile kazi tunafanya hapa sio that we are doing you a favor, it is your right that we must work for you. Sawa sawa? Lazima tuwafanyie kazi vile nyinyi mnataka. Na kama hamupendi kazi yetu mtuambie tu wazi wazi, mtuambie hapa hatupendi, si ndio? Ndio turekebishe mambo yetu. Kwa hivyo lazima hizi barabara tutashirikiana na members of county assembly, kwa sababu wao wanadili na mambo ya kura na sisi tunadili na kera. Ile barabara zingine wao watakuwa nafanya. Singine tunashirikiana tunafanya pamoja. Lakini saa hii inafanya na kera chini ya constituency. Sawa sawa? Hivi nimeambia hata mheshimiwa Hamizi huko upande wa chuo Kangemi kuna barabara zingine yeye ataanzisha na sisi tutafanya zingine. Hata yule mheshimiwa hapa kuna barabara zingine yeye atafanya na sisi tutafanya zingine. Sawa sawa?
Kwa hivyo lazima ukipata mimi nimeweka kibali mahali uziweke yako hapa. Tafuta mahali pengine uweke yako ujenge ingine. Sawa? Kwa sababu inamaanisha tukiweka kibali hapo inamaanisha we have already committed money. Nakumbuka siku ingine tuliweka kibali hapo Kangemi. Ile mheshimiwa akakuja akapinga. Akaweka yake akasema hii barabara ni yetu. Sisi tukaondoka kwa hiyo barabara na haikuwahi kuchengwa. Sawa sawa? Hakuna haja kupikana sisi wote tunafanyia wananchi kazi. Ile mheshimiwa anafanya na mimi nafanya yote ni ya wananchi, si ndio? Lazima tushirikiane na wananchi are the ones who will benefit. Sio mimi. Hii barabara nikichenga hata mimi nikipita hapa nitafurahia naendesha vizuri. Na nyinyi ndio mnatumia kila siku kwa sababu mnaishi hapa. Lazima to make sure it is well done for you to use it. Sawa? Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi nataka tu niwashukuru hapa Mountain View. Mlinipatia kura mingi sana. 13,000. Kwa hivyo, mimi nitawafanyia kazi vile mnapenda. Sawa sawa? Na nilisema muhula huu, I'm going to use it to empower people. Kwa hivyo, wakiona mahali penye nataka uifanye kazi tukuinue, tutakuinua. Lakini ukikuja nataka kuinua, ukue na mpango. Ukue na mpango. Pesa ya rent, pesa ya kukula, mimi hiyo sina. Lakini kama inataka kukupeleka mbele, hiyo nitakusaidia. Nakubaliana? Ukisema biashara yako imerudi chini, tuongeza kitu, tutakusaidia. Lakini kuja kusema leo, landlord amefunga nyumba, hiyo hatutafanya. Sawa? Mungu awabariki sana.